Hi everybody, karibu tena, ni Elizabeth Kesi. Karibu kwenye channel hii. Leo nimekuja na hii content, nilikuwa nataka nijaribu kubadilisha hii meza iwe na muonekano mpya. So, kama mnavyoona hapo nimeanza kwa kusugua na msasa. Actually ni meza ya muda kidogo. So nilitaka tu nijaribu nione nikibadilisha muonekano itakuwaje. So nimeanza kwanza kwa kuiosha ili kutoa ule uchafu mkubwa. Alafu kama mnavyoona hapo nasugua na msasa. By the way, kama unapenda content kama hizi, please subscribe, lakini pia share. Nimemaliza kusugua na msasa. Sasa kinachofuata ni kama una primer unaweza kutumia, lakini mimi sina, ndio maana naona natumia rangi moja kwa moja. Hii rangi natumia inaitwa, actually ni rangi nyeusi na haiharibiki na maji. Actually lakini pia inakauka haraka. Inaitwa, nafikiri ni Weather Guard. Ni aina ya rangi Weather Guard. So hapo kwenye hii project actually natumia rangi nyeusi na rangi nyeupe. So hapo naanza na rangi nyeusi. Alafu baadaye nitapaka rangi nyeupe. Lakini pia kama una idea tofauti ya namna ambavyo wewe ungefanya, unaweza kushare hapo chini, naweza nikajaribu kwenye kitu kingine au nikarudia tena. So kama una namna nyingine ambavyo wewe ungefanya, unaweza ukanikomentia hapo chini. And please usahau kusubscribe, usisahau kugonga hiyo kengele. Kama mnavyoona nimepaka rangi nyeusi kwa chini na hapo juu napaka nyeupe. Lakini nimeona haijakaa vizuri, kama vile nyeupe imekuwa nyingi, imekaa sehemu kubwa. So mtaona kwenye section in part inayofuata nitabadilisha, nitapunguza nani surface ya rangi nyeupe. Okay, kama mnavyoona ilibidi nipunguze huo weupe kwa sababu nimeona kama umekuwa mwingi sana. So huko pembeni nikarudia rangi nyeusi. Hapo mnavyoona nilikuwa nataka nijaribu kutengeneza mabo effect. Nafahamu zile mabo zinavyokuwa, ndio nilikuwa nataka nijaribu kutengeneza hiyo effect ya mabo kwa kutumia rangi, lakini it was a failure, nilishindwa.
So baadaye nilifuta nikanani. Nikaacha tu rangi nyeupe. Mimi nilifunika na rangi nyeupe kwa sababu huwezi kufuta labda ningeanza kusugua. So mambo effect nilifeli, ikabidi tu niache rangi nyeupe. Lakini kama mtu anafahamu jinsi ya kutengeneza mambo effect kwa kutumia rangi, unaweza kunisaidia na kusaidia pia wengine wakafahamu. Anyways, you guys, asanteni kwa kutazama mpaka hapo. Please usahau kusubscribe, usahau kushare, usahau kuring notification bell. Thank you for watching. Bye. Asante sana.